Sissi, come entrerà il figlio di Cai, quello di Aos? Ushamba ya kukaa hocha. Siwenda hata Nairobi utembe ujione. Nuko ngirende nyorofi ibwate. Nairobi tokori noromo sacha ya sponsor ibwate chibese kwa Nairobi. Aine sponsor yako irete. Ya yanche na irete ama independent lady by the way. Wa. Eh. Nyaboke baba. Aba baya saba kaiga. Mwazaki kubika ulana wikite mirondo igoro. Ya ya. Unaona Nairobi wezi vaa nguo kama hizi umevaa hiyo ni usha. Bona si ume nini? Pia kuchafu ya kebeti ya kanaende nkepati chiba ya sichi nyingi. Fadari nimeangia kiswairi. Uwezi nibangia. Kwa aje hapa home. Tukoboa. Akidei ache yu shamba yako. Sasa ni nini? Mazei yu shamba itakuchoki, itakunyonga, itakuaffect. Mbono nangia kisungu mingi. Nandunu maitenti no monto nkagati. Tunaenda Nairobi manye kisipi. Mii unajua nilienda nikaomoka. Ani kienyeji meamoka. Mimi si kienyeji, mimi nimeamoka maze. Uswa hivyo. Ni kienyeji meamoka, utaane mintene. Ikena chikwere omofuko, toko kwere chinyanyogiri. Hizi ni viatu nimeweka hapa za nimechange. Tunaona matope hapa home, siwezi tembea na viatu. Toko weka socks, naambe kete socks. Ai mambo shamba bwana nikimana kuweka socks na even there. Squeeze kasi na boy. Na boy go. Hii ni shamba maze. Wewe tembea Kenya uone. Mimi na rito chiga ntegere smart na even there. Bona wao tabia yake na socks. Acha ni kisum. Chiko liens. Nae kwa atiro kwa hiyo kisum. Mimi nimetoka Nairobi nimekula pizza, nimekula vitu mob. Sasa unaniambia nini? Pizza, pizza na. Pizza. Yaani unajui pizza? Maze uko down. Uko inaonekana aje uko down. Ndani aombe. Wewe ndio ufike useme nipee pizza. Ina inakuwa aje? Nita bread. Ni kali. Kiende kikere iga. Ngome kwere ya. Ngome kwere ya. Eh. Tukori ya era. Tukori ya era. Sasa uko down. Tuko kusukana. Sukana era. Kuna kila biko sukana era na ndio. Beyonce amo haya. Half years. Eh. But uko down. Si unajua? Yeah. Kwa. Kuomo kana ya. Tiga kombwa te tu ki goma tu chwa sere kana. Ai tu mata paro. Ya oke ngai sa no ngore ya kong mo ngo ga. Timbu ati sire. Nana nan da sere nan. Ni kita to wa ta mari. Wa. Ini pesan iko na. Acha. Tuli ku eta. Muri ko era bada mabere mo ina ali. Engombe. Engombe ya osiri. Terus dia nambuk kira tu kulis par. Ini dope sani kau nak kidogo. So udah tahu kau kau tu, matain. Yang anda dah raro mai tu, squeeze aku na garis awal sini. Kau ni, tu kau itu nyuruh fikar aku ramen apa apa mari apa kau aku ni kesoi. Aji. Magdas, Jinini. Magda, what is Magda? Ingin tu kira aku ni kira ego. Uko down. Aki. Uko down. Ingin tu anu. Wah, sharing ni. Ba kau aku ni si jiwa sewa ghetto. Ingin tu kau ni. Iyo lugu yang bagi gent. Uko down. Kau aku ni anda. Tahu kau cami entah tu aku story. Akina arosi lega kumete nali nete gari ya saa 10 yake ba. Ya mtunda tu na kuaroka. Na ndo mete gari 1500 tali 500 kuna toyo ngori na nyamira. 1500 so ku muzi ezira ya mchiro 150 gaki. Ndo na kwambia uko down. Bona nke kyo kata ati rusi ezira. Ako muntu 150. Nke ko mmentere sire. Mwe to shamba obo ko menye kenyoro mono na bo bo chande. Tianda enda iga. Ara frende ngo chitoko ngiye ntekere nchembo. Ba chibes. Ndio ko chikobo lerini. Tinggung kanon ini sekarang melihat begitu ya, ambek ya kan? Kecil. Tiap kena kokebuat, tiap kena kebetik, kebetik. Smart, kira agaknya. Sawa, tiap anda ikamu ina. Engkau dah ramah ama? No buat ya, yoga yoga ma. Bogo cah, aku kena nanya cincin cincin biasa cincin kau isan awan tu. Sawa. Usah kau efif. Nah, gue yang karena gue cek ni orang nanya, terima tu kena tu apa ni sih? Aiyah. Like, aku ni smart, kau ni. Ya, bapa itu aku nak main, bego mau main sama kau. Sawa, itu hancin saja. Eh, wah, wah.
Ini kan kuliah ngomperi sih.